Kila mzazi huwa na furaha shule zinapofungwa na wanafunzi wanaporejea nyumbani, kwani huwa wanapata fursa ya kutangamana nao na kufahamu mengi kuwahusu kitabia na kimasomo. Lakini msimu huu mambo ni tofauti, kwani likizo ndefu ya wiki 9 imewatia kiwewe wazazi. Wengi wakisema wazi kuwa ni bora wanafunzi wakiwa shuleni kuliko wakiwa nyumbani, kwani huenda wakakosa hata cha kutia kinywani. Na hii ni kutokana na kupanda kwa bei ya chakula na hata gesi ya kupikia. Katika mtaa wa Kijunje, eneo bunge la Dagoreti Kusini, kaunti ya Nairobi, tunakutana na Karen Awino, mama ya watoto watano, ambaye biashara yake ya kupika chakula imesambaratika. Niko na watoto watano. Mmoja alikuwa aende university lakini hakuenda juu ya kukosa pesa. Niko na mwenye yako form 2 sasa hii. Na nikupambana tu, bado napambana na yeye ndio apate pesa ya kuenda shule. Niko na mwenye yako anaenda class 6 sasa hii. Yeye pia hayuko hapa karibu, nilipeleka nyumbani juu hali ilikuwa ngumu. Niko na mwenye anaenda class 5 sasa hii pia. Tuko na yeye hapa. Niko na mwenye anaingia class 3. Huyo ndio last born. Hata yetu kuna yeye hapa. Awino anasema ingekuwa fueni kwake kama wanafunzi bado angekuwa wanaenda shule. Venye tunasurvive hapa saa zingine tunaweza kosa. Tunaweza kosa, tunakunywa hata maji. Tunakaa hivyo juu hata watoto wangu saa zingine wanaelewa kama sina nawaambia. Lakini kuna mdogo huyo haelewi. Yeye unajua angalia watoto. Haya anataka kukula. Sasa imekuwa ngumu. Kitambo wenye walikuwa wanaenda shule, mimi hata hapa kwa nyumba sikuwa na kaju. Sasa saa zingine naenda kwa rafiki yangu niende nikule huko juu, hao wanakula shule. Wakikula shule saa zingine msichana wangu mdogo ananibebea hata githeri ananiletea. Ndio akifika nayo nigawie hao wengine wakule tulale hivyo. Changamoto upande wake zimezidi kutokana na ukosefu wa ajira. Kitambo nilikuwa nafanya kazi huko kwa mjengo, nilikuwa napikia watu wa mjengo. Nilikuwa yani nilikuwa nimefungua kazi yangu mimi binafsi. Sasa saa hii hata nimekaa karibu mwezi moja sijapata kazi. Hiyo nilikuwa nafulia watu wenye niliwacha kazi huko. Nilikuwa nafulia tu watu. Saa hii hata kuna mwenye anakuita? Hakuna. Katika eneo la Mirema Drive Koro Istanbul tulikutana na Esther Wamboi. Esther ana mtoto mmoja ambaye yuko katika kidato cha pili. Anasema bajeti yake imeongezeka maradufu baada ya shule kufungwa. Changamoto ziko hata kama si kwa sana, lakini kama sasa kama ni chakula inabidi tuongeze kiwango hapo watoto wa shule, kiwango wa tofauti na wakiwa nyumbani. Kwa hivyo kama sasa ulikuwa umezoea kununua mchele kilo moja labda unakula kwa wiki, hiyo ina maana kwamba lazima ununue kilo ingine moja ama zikafika hata tatu. Na kama vile tunavyojua bei ya bidhaa vyakula si sokoni si madukani zote zimekuwa zinagharimu zaidi kwa sasa. Esther pia anatuarifu kuwa atalazimika kununua sare mpya za shule pamoja na viatu, kwani mwanawe anakuwa kila uchao. Kuna ile pesa za juu kando na ile school fees. Kuna sasa ile pesa ambayo ni ya uniform. Na kawaida kama yeye sasa kwa sasa kama ni trouser zote zimekuwa fupi. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe lazima tu nijue anahitaji ile uniform. Ndio, kwa hivyo pia ina gharimu zaidi kwa sababu school fees bado ni ile ile, alafu sasa tuna kuongeza hiyo ya uniform ambayo ni lazima. Licha ya kuwa hali zao za maisha zinatofautiana kama usiku na mchana, changamoto zao zinaambatana kama shilingi kwa ya pili. Ni dhahiri shahiri kwamba madhila yanayotokana na kupanda kwa gharama ya maisha hayabagui wala hayachagui Mkenya wa tabaka la chini au tabaka la wastani. Kilio chao kwa serikali ni kuwa uchumi uimarishwe ili waweze kurejelea maisha yao ya kawaida. Mimi naweza kuambia serikali wapunguze bei ya vitu ndio tupate hata nafuu yenye tunaweza peleka hata watoto. Hata sasa hivi watafungua shule. Sasa hivi hata mimi sijajipanga. Hata school fee inakaa kama wenye watafungua hivyo. Mimi watu wangu watarudi kwa mlango. Juu ya school fee na ABCD na vitabu na hizo ma uniform.
na najua sangu watarudi. Sasa Kenya naomba wa serikali wafanye watu pungusebe ya vitu, tena watupe kazi. Labda ningesema kwa chakula sana sana wakeze kuangalia, kwa sababu kitu kama chakula si wazazi peke yake wanaadhirika. Wale watoto wakirudi shuleni na bei ni ile ile, ina maana ya kwamba pia pale shuleni wanagharamika zaidi. Itabidi pia hao waangalie kama kawaida bajeti yao vile imekuwa, kama ni wataongeza ama itakuwa vipi. Na ni kawaida lazima watagharamika, kwa hivyo lazima pia watauliza kuongeza ile fee. Kwa hivyo maybe serikali inaweza angalia tu iko na venye itasaidia kuangalia hiyo bei ya bidhaa. Hata hivyo, mtaalamu wa masuala ya uchumi Rafael Matu anasisitiza haja ya wazazi kuangazia upya bajeti zao ili ziambatane na hali ya uchumi wa sasa. Kuna venye watu wanapangaga budget lakini wanashindwa kutimiza hiyo budget. Maybe kuna temptations, lazima wajaribu kuwa disciplined juu vitu vidogo vidogo. Maybe unakaa unasema leo acha tunaenda nyumbani ninunulie watoto pizza, hiyo 1000 haita affect budget. Maybe kesho pia unakuta umenunua kitu kingine ya 500 yenye haikuwa sio muhimu. Hiyo budget ukianza kunajua ni kama kutoboa mashimo. Saa 1000 imeenda 500, hivyo utakuta itakuwa vigumu sana kumit budget yako. Ni vizuri kukuwa disciplined na kuavoid hizo vitu ndogo dogo. Hizo vitu ndogo dogo zenye hazikuwa kwa budget, hizo in the long run zinakuwa zikitumia pesa mingi. Kuhusu karo za shule, ni vizuri wajaribu kulipa school fees mapema na sio kuweka pesa kwa bank ama kuweka kwa M-Pesa juu bado itatumika. Kwa hivyo inafaa ikiwezekana nenda shuleni, lipa school fees. Maybe kama hauna pesa yote, lipa tu pesa nyeuko, unakuwa ukilipa kidogo kidogo ndio ukifika wakati wa kurudi shule unakuusha maliza school fees. Shule zimefungwa baada ya muhula wa tatu kukamilika. Wanafunzi wako likizoni mpaka wiki ya mwisho ya Aprili ambapo mwaka mpya wa masomo utaanza. Ni katika mwaka huu ambapo kalenda ya elimu inarejea sawa baada ya kuathiriwa na janga la virusi vya corona.